Wengine mimi naona pale kama hiyo watu wana support ya ubomoaji, mimi hapana support. Mambo iangaliwe, kama kuna nyumba yako inakaribiana na mto, wewe uambiwe ni karama yako kuhakikisha hiyo mtu imesonga kidogo. Lakini kubomoa nyumba is not a solution. Honestly speaking, it's such a big loss. Na tena mjue Nairobi Beleni